Heshima kwako Benjamin Beats kwa maandalizi mazuri ya sauti hii kuingia vizuri kwenye speaker. Na mimi pia na wewe umeweka simu yako bando la kutosha. Hii ni Zemo Media, kipindi One ni the real icon. Asante sana, endelea kusubscribe, like, share na kucomment. Leo katika the real icon tunamketisha msanii mkubwa barani Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Leo tunamzungumzia Nasib Abdul Juma Isaac au Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amezaliwa jijini Dar es Salaam tarehe 2 Oktoba mwaka 1989. Ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava na anafanya vizuri sana katika muziki wake hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani kote. Diamond Platnumz ana majina mengine kama vile Chibu au Simba, unaweza kumuita hivyo. Ni mwandishi na ni mtunzi wa muziki wa Kitanzania. Ana uwezo mkubwa wa kiushindani na wasanii wengine kutoka katika mataifa mengine ulimwenguni. Diamond Platnumz anafanya muziki mzuri sana hapa Tanzania, lakini pia ameufanikiwa katika nyimbo mbalimbali akiwashirikisha wasanii wengi sana kutoka barani Afrika, ikiwemo ile wimbo unaoitwa Number One ambao aliuimba na mwimbaji kutoka nchini Nigeria maarufu kama Davido.